Nitemu preview ya TBT. Happy birthday kwa wazo walozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 7 mwezi wa 9 2023 mwaka 1980 amezaliwa George Daniel Pardo aka JD Pardo kutoka huko California. Ni mwigizaji na modo. Miongoni mwa movie zake ni The Twin Light Saga ya mwaka 2012, F9 Fast and Furious ya 9 ya mwaka 2021, Hypotonic ya mwaka 2023 na nyingine nyingi. Mwaka 1985 amezaliwa Radhika Apte kutoka huko India. Ni mwigizaji, amepokea tuzo 4. Miongoni mwa movie zake ni Bazaar ya mwaka 2018, The Wedding Guest ya mwaka 2019, Mrs. Undercover ya mwaka 2023 na nyingine nyingi. Mwaka 1822 nchi ya Brazil ilipata uhuru kutoka kwa Ureno. Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram, tunapatikana kama Nyakatime, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyakatime. Mimi naitwa Zahra Abdallah, kulumi Zasha 23 on Instagram, Zasha 23, TikTok Zasha_23.